Okay, right now Suresh Technology leo nataka kuelekeza jinsi ya kutengeneza TV inchi 42. Hii imeua power supply. Power supply haifanyi kazi. So kuna vitu vitatu vya kuconsider. Kitu cha kwanza kuna hii ni transistor ambayo inakupo hapa. Umeona? Hii inabidi uitoe. Utaitoa hii. Okay, mimi nishaitoa. Alafu hapa kuna power hapa. Ka transistor na kinyo katakuwa na miguu 6, 1 2 3 4 5 6. Haka na kinyo inabidi ukatoe. Ukisha katoa unatafuta kitu kinaitwa power module. Kwenye maduka yetu mengi inapatikana. Ushatoa vitu viwili hapa. Okay? Hii power mode nataka nikuelekeze jinsi ya kuifunga. Si zinakuwa zina waya, hakikisha hii waya unaikata. Cut off. Aka kawaya unakakata. Pap. Wewe utadili na positive na negative basi. Kwa hiyo huu mguu wa mweusi unakuja unauwekea hapa. Huu mguu wa nyeusi unakuja kwenye capacitor hii kubwa, sehemu ambapo imeandikwa negative. Ndio unakuja unafanyaje? Unachomea. Alafu huu mguu mwekundu sehemu ambapo palikuwa pana hii transistor ya miguu mitatu hapa na nini, kwenye kichwa chake huku mbele huku ndio unakuja unaungia hii waya nyekundu. Mwekundu. Umeona? Hapo unakuwa umemaliza kuiunganisha hii power mode upande wa power supply. Ina maana power supply inabebwa sasa na power mode. Unaona sisi tuna test hapa, tunapachika kwenye nini? Kwenye moto. Umeona hapa? Inakuwa imeswitch. Shawasha hapo TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Suresh Technology. Kwa maelezo zaidi usisahau tutaweka kwenye komenti zako pale, sisi tutakujibu kitu chote ambacho kinahusiana na TV, au sio? Somo lijalo tutaangalia tuwape nini kwenye upande wa taa au upande upi. Asante.